siku nyingine ya furaha ambapo hatujawahi kuwa, haijawahi kuwa, lakini imekuwa kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Amen. Amen. Kikumbuka ya kwamba siku ambazo zimepita Mungu amekuhifadhi, amenihifadhi. Remembering that the days are of God, God has taken care of you and me. Sio kwa sababu ya wema wetu. Not because of how good you are. Sio kwa sababu ya kujitahidi. Not because how powerful you become. Lakini kama vile tumeambiwa hapa. But it is like what we have been told here. Ya kwamba rehema zake na neema yake ni kubwa zaidi kwetu. That his mercies and grace is too big for us. Yeye hawezaye kufanya kupita kiasi. And now he is able to do more. Ameweza kufanya mpaka leo kawa hapa. He has been made, able to make you to be here. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Unajua ni vyema kujua hiyo na kufikiria. It is good to know that and to think that. Maana kuna watu ambao walianza kama wewe. Because there are people who started like you. Lakini leo hawapo. But today they are no more. Wengine wapo lakini hospitali. And others are there but in hospital. The sheep. Na tuliweza kuelezewa aina tofauti tofauti za kondoo. And we were described different type of sheep. Na swali ambalo lilibaki katika akili zetu. And the question that remained. Ni wewe ni kondoo wa aina gani? What kind, what type of a sheep? Tuliweza kuona Peter akiwa kondoo. We saw Peter as a sheep. Na kondoo huyu Peter. And this sheep as Peter. Alimpenda Yesu vizuri sana. He loved Jesus so much. Na alikuwa kiherehere kama mimi. And he was always like kujua siri za mbinguni. Why did you know the secret? Na Bwana alifidiwe. Amen. Na Yesu alimpenda kwa sababu ya hiyo. And Jesus loved him. Lakini wakati mmoja alikuwa na shaka. But one day he had doubt. Alimwona Yesu akitembea juu ya maji. So Jesus walking on the water. Akamwambia Bwana kama ni wewe niambie. It is you, let me come. Yesu akamwambia kuja. Jesus told him come. Akakanyaga juu ya maji. He stepped on water. Akaanza kuwa na shaka. He started doubting. Akalilia Yesu alipokuwa akizama. Cried to Jesus when he was sinking.
so many types of sheep. Maana Tabitha alikuwa ni kondoo. Because Tabitha was a sheep. Na alikuwa ni kondoo wa Bwana. And he was a sheep of God. There is one thing. Wakati Yesu alipokuwa anakufa msalabani, anaangikwa msalabani. When Jesus was being placed to the Calvary, Biblia inasema alikuwa na mwili kama wangu. We say he had like my body, mawazo kama yangu, mind. Alikuwa na kila kitu kama changu. He was like everything to him. Kama ni njaa, aliweza kuwa na njaa. He felt the hunger. Kama ni kiu, aliweza kuwa na kiu. He felt the thirst. Alipodungwa misumari asikia uchungu. When he was pierced, he felt pain. Kwa hivyo alikuwa na mwili kama huwa. So he had like my body. Lakini angalia uvumilivu alipovumilia. I see the patience. Maana alikuwa akikutazama. Because he was looking for you. Kwa ulimwengu huu. You are not just lakini alikujua na alikuona. But he knew and saw na akakuvumilia. And he was patient. You don't say a good shepherd. Inaweza kuwa na maana nyingi sana. It can have a lot of meaning. Huyu mchungaji mwema. How this good shepherd? Kwa sababu wachungaji wengi hawawezi kutoa maisha yao kwa ajili ya kondoo. Because many shepherds cannot give their life for the sheep. But he was saying, Bwana nisaidie sana. Amen. Mchungaji huyu mwema. How this good shepherd? Wachungaji wengine niliwaambia vile tunafanya. Another shepherd has said, unagonga kondoo yule mwizi vizuri sana. You kick the sheep. Yeye hagongi. He does not. Anatuvumilia. He's special. Amen. Najua kama ni wewe ungetukufia. You know it was you who died for us. Tucheze. And then we joke around. Naanza kukumbusha. You remind us. Remember. Naona nini iko hapa. What can you see here? Unajua pale ilikuwa na namna gani? Do you know how it was? Acha kucheza. You away. Don't joke around here. Yes. Mashina yako ni hiyo. Mashina how is that? Yes. Kiongoza mtu mnunulie kagari kazuri hapa kupigie maji pale. You buy someone a very good car and then they splash the water.
You'll be like, this guy, I bought him the car, what is wrong with him? Lakini huyo mchungaji. But that good shepherd. Hakumbuki. He doesn't remember. Ni uchungu tu. Just pain. Kwa hiyo ni kitu dhamana. They don't know how I killed my son. Nani atawafundisha wajue ni kitu dhamana? Who will teach them to know I gave a price? Nani nimepeana maisha yangu kuwalinda. And I gave my life to protect them. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Tuna mchungaji mwema. We have a good shepherd. Sio mchungaji kama wanadamu. Not like a human being. Sio mchungaji kama nabii. Not like a prophet. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Lakini mchungaji mwema. But a good shepherd. Ujumbe wa leo unasema we have only one shepherd. Today's lesson says tuna mchungaji mmoja. Huyu mchungaji. And this shepherd. It was prophesied. Kabla Yesu kupatikana. Before Jesus was found. Tusome katika kitabu cha Yeremiah. In Jeremiah. Mlango wa 3 aya 11. Chapter 3 and verse 11. Nataka usikie neno hili. I want you to hear this. Sababu ilikuwa imekabiliwa. Because it was prophesied. Yes. The Lord said, the Lord said to me, faithless Israel is more righteous than unfaithful Judah. Go proclaim this message toward the north. Return. Faithless Israel, declares the Lord, I will frown on you no longer, for I am faithful, declares the Lord, I will not be angry forever. Jeremiah 3, that was 13, we are reading in 15. Then I will give you shepherds after my own heart, who will lead you with knowledge and understanding. Hallelujah! It was prophesied. You know when you lose yourself, I don't know what you'll say in heaven. Maana huyu mchungaji, because this shepherd, anajua ni nini unahitaji. He knows what you want. Anajua ni nini kizuri na wewe. He knows what is fit for you. Na yeye nabii akasema, and the prophet said, atawaongoza kwa maana anasema anaye roho kama ya Mungu. He has the heart of God. Unajua kusema ni roho kama ya Mungu. You know to how to say that he has the heart of God. I want you to see something. Kabla dunia kuwa, before the world became, yes, Jesus was. Amen. Amen. Kwa hivyo ni yeye ananenewa kuhusu hii. So it's the one that he's been taught about this. Nabii ananena kuhusu huyu Messiah. The prophet is saying, I'm speaking about Messiah. Ikiwa utaongozwa kwa hekima na ufahamu. And if you will be led with knowledge and understanding. Ni kumaanisha ya kwamba, it is to mean that, basi hawezi kutoka katika huyu mchungaji. You cannot come out of this church. Shangilia na kuwa na furaha kwa sababu unaongozwa kwa hekima na ufahamu. And you need to celebrate because you are led with understanding. Unapotoka nyumbani kuja mahali hapa. When you left your home coming here. Mungu alikuongoza kwa hekima na ufahamu. God led you with knowledge and understanding. Amen. Maana ni Mungu alikuelekeza. Because it is God who led you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na kufikisha kwa sababu hili neno lilikuwa la. And he brought you because this word was yours. My own heart. That can a shepherd after my own heart. Mchungaji after my own heart. Amen. Amen. Unajua mchungaji huyu, you know this shepherd, wakati una dream, when you are dreaming, anasikia na anaona. He's listening and seeing. Wakati unaongea kwa moyo,
when you are speaking from your heart, anasikia. He's listening. Ni kama kuna microphone. It's like there is a microphone. Kwa sababu ana hekima na ufahamu. Because he has knowledge and understanding. Na ikiwa aliweza kuumba Suleimani hekima. And if he gave Solomon knowledge. Ambaye aliweza kusikia sauti za ndege. He could even hear the sound of the birds. Na sauti hizo anazifahamu. And he could understand the language. Je, yeye mwenyewe. What about himself? Anatufahamu kiasi gani? How deep does he know that? Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Kwa hiyo huyu mchungaji. So this shepherd. Ambaye anajiita mchungaji mwema na ndivyo alivyo. He declares himself as a good shepherd. And that's how he is. Alitabiriwa kitambo sana. Many years ago he was prophesied. Think that you are being led by a shepherd who was prophesied before the world began. If you think it's only Jeremiah, Ezekiel 34 and verse 23, the Bible says that I will place over them one shepherd. My servant David. My servant David. And he will tend them. Ataweza kuwachunga. And he will be their shepherd. Na atakuwa mchungaji wao. Amen. Huyu David. Now this David. Maana neno hili na jina hili limekuja David. Because this name and this word has come. Kwa sababu Yesu Masiya mwana wa Mungu. It is because Jesus, our Lord and Savior, the Son of God. Alikuwa wa line ya David. He was in the lineage of David. Inasema. It says. Kati yetu naweka mchungaji moja. Among you I put him one shepherd. The shepherd who allowed himself to be crucified. I don't know if you know this shepherd. Look how he was prophesied. And the word says that he will free us. Amen. And he is our shepherd. Hallelujah. Amen. We have a great shepherd. He is a shepherd. He is the one who gives eternal life. He gives us salvation. He will lead us. Just the other day, nilikuwa nikiomba. I was praying. Na nilikuwa nimeandika items. And I had written items. Kuombea kazi ya mikono. Praying the work of my hands. Na nilipofika kwa hiyo item. And when I got to that item, nikaanza kufikiria ni nini nitaombea. Then I started thinking, what am I going to pray? Silimi. I don't till the land. Sasa nikashindwa. Then I wondered. Niliandika ya nini na hii kazi. Why did I write and this work is somehow this work? Amen. Amen. You know when this person starts praying about job. He has his own job. I know where he works. So I started praying the work of my hands. And I found that I was remembering every name of every member. Kumbe hiyo ndio kazi ya mikono yangu. Oh, kumbe that was my work. Naye Yesu Kristo. Now Jesus. Amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Seated at the right hand of God. Anaombea kondoo zake. Interceding for the sheep. Na ni nini mmoja. And I'm one of them. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Oh, Bwana atusaidie. Yes. Zifurahi iliyoje Bwana akiniombea. What a joy when Jesus interceding for me. Amen. I don't know if you're feeling it. What a joy. When Jesus is interceding for you.
know, right now he's looking at me. And I'm like, seeing a little bit of sweat coming out. Nowadays I'm sweating. You know I don't. You know, sweating is not bad. That's how you have to ask. Mind is always there. Amen. Amen. How happy do you think? You're just sitting there. Let's do a little bit of concert. Just close your eyes. Just close your eyes. You are looking at me. Close your eyes. Just close your eyes. Connect with Him. Where Jesus is. Think that God is here. Because you can't see His image. You are seeing His right hand. Now see Jesus there. He's praying for you. And He's looking at you. You are dancing for God and singing. And He's telling the Father, yo, Father. See them there. You see them. They are really doing things. Why are you opening your eyes? Just see Him pointing you where you are. It's a bit closer, but you can do it. Just think. He was telling the Father, what are you doing? Now open. Amen. Amen. When I see kids dancing, I think a lot. One gospel artist said, many say that it's maturity, but it's nothing. What is that? The seasons of the heart. Yeah, the kid is dancing all. When David danced in such a man, now the wife who was watching from the window, she became angry. When David arrived, instead of being given food, and there are no such women here, and if there is, can they go pray? Instead of giving food, he started mocking him. But now see, you are alive. Akim. Now you are kind of, what were you doing? Yeah, she was called me. What was in her mind? Yeah, the first time they brought back the Ark of Covenant. Yes. Now the Ark of Covenant has come to Jerusalem. The Holy Spirit has come upon him. And now the wife is mocking him from the window. That's why I've told you to close your eyes and see. I guess he was like, this is like a kid. Very immature. Yes. Amen. Amen. First Peter 5 and verse 4. There is a very good word. Because the Bible says that Ezekiel prophesied. The one who will be able to lead and feed us. And this one shepherd, it's only him who will give eternal life. That is going to prepare us. Maisha yetu. Who have our life. He gives us life. This is a pandemic he has saved you. And when the chief shepherd appears,
You will receive the crown of glory that will never fade away. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mchungaji mmoja. This one shepherd. Petero aliweza kuona mbali. Peter saw na akaona nyakati za mwisho. And so the ambazo zimekaribia sana. And so akasema huyu mchungaji mmoja. He said one shepherd. Amen. Akamuita mchungaji mkuu. He called him the chief shepherd. Bwana asifiwe. Amen. Atakapo kuja. When he appears. Bwana asifiwe. Amen. Tutaweza kupata taji ambayo haitaweza kuchakaa. We shall receive a crown that will never fade away. Kwa sababu yeye anatujua. Because he knows. Anajua, anakujua. He knows you. Anaandaa taji kwa ajili yako. He's preparing yeye for you. Yeye ni mchungaji na wewe ni kondoo. He is the shepherd. Wewe ni shauiza. Ndio nilikuwa nauliza. Kondoo wa aina gani? What kind of a sheep? Petero alikuwa kondoo. Peter was a sheep. A great shepherd. Ezekiel anasema ni mchungaji mmoja. Ezekiel is saying he's one shepherd. Petero anasema wakati mchungaji mkuu atakapokuja. Now Peter is saying when the chief shepherd will come. Kwa nini anaitwa mchungaji mkuu? Why is he being called the chief shepherd? Kwa sababu mamlaka yote ilipewa Yesu. Because all the powers were given to Jesus. Hukumu juu ya kanisa ilipewa Yesu. The judgment over the church was given to Jesus. Mamlaka yote ya mbingu na dunia ilipewa Yesu. Ndiyo maana yeye ni mchungaji yeye andaye kuchunga. He is the one who guides you. Anajua mawazo yetu. He knows our minds. Anajua udhaifu wetu. He knows our weakness. Anajua unyonge wetu. He knows our kile tunahitaji ni kimoja. What we want is one. Kumjua huyu mchungaji na sauti yake. His voice. Na kumfuata. And follow him. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Amen. Amen. Tunafaa tu hiyo tu. We just need to that. Kwa sababu anatuandalia taji. And because he's making a crown for us. Yangu na wewe. It's you and mine. Yesterday salvation has not helped you today. Kuna mleaji mmoja hao wale wananena na hekima. Those who are very wise they say. Wanasema they say mlango mmoja ukifungwa when one door closes. Watu ambao hawana hekima. Those who are not have wisdom. Wapoteza muda mmoja. They live they waste a lot of time. Kwa mlango huo ambao umefungwa. Upon the closed door. Bila kujua not knowing. Huu ukifungwa kuna mwingine umefungua. When this one closes another one opens. Yesterday I've been charged. I cannot return. I start today that I will be charged. Amen. Because today is better than yesterday. Tomorrow will be better than today. Amen. Don't look one door. Kuna mlango mwingine. There is another one. Usipoteze muda pale. Do not waste time. Nenda kuangalia mlango huo mwingine. I will go to the other one. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Katika Yohana 10, John 10, aya 11, verse 11. The Bible says, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Bwana asifiwe. Amen. Sasa angalia huyo mchungaji mwema. Now look at this shepherd. Mchungaji mkuu. The chief shepherd. Sasa amejiita. Now he has called himself. Alitabiriwa. He was prophesying. Petero amenena. Peter has spoken. Lakini katika kitabu cha Yohana. But now in John. Huyu mchungaji mkuu. Now this great shepherd. Ametambua. He has recognized. Ametambulisha. He has recognized. Ya kwamba yeye. That he is. Anasema ni mimi mchungaji. He says I am. Amejitoa. Alitoa uhai wake kwa ajili yako. He gave his life for you. I want you to think well here.
Kuna kitu inanifurahisha sana Yesu Kristo. There is something that makes me happy about Jesus Christ. Na mitume wake. And the disciples. Katika shamba la Gethsemane. In the Garden of Gethsemane. Usikize hapa. And listen well. Wakati matanga walikuja kumchukua. When the soldiers came to beat him. Na waliongozwa na makuhani. This is Islam's Light TV, the humble home of confidence.